الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، سورة النصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح، itakapokuja nusra ya Allah, walfath, na ushindi na ufunguzi. Waraita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na ukaona watu wanaingia katika dini ya Allah afwaja, makundi kwa makundi. Basi fasabbih bihamdi rabbik, amri ya mwanzo hiyo. Wastaghfirhu, amri ya pili. Kwa nini? Innahu kana tawwaba. Basi anasema zitakase sifa za Mola wako, Mola wako mlezi. Rabbika bihamdi rabbika, na wastaghfirhu, na muombe msamaha. Inna, hakika, innahu, hakika yeye, innahu kana tawwaba, ndiye mwenye kupokea tauba. Kathir tauba ala nas, tawwab, faal. Tumesema kauli ya idha jaa, idha ni lishartiya, ni shart, conditional. Tukirudi kidogo katika Kiingereza tunasoma conditional tenses, conditional sentences za if. Ukisema if na present tense, if I go there I will see so and so, nikienda kule nitamwona fulani, kama una azma. Kwa hivyo unategemea utakwenda na utamwona yule mtu. Na ukisema kwamba kama nitakwenda nitamwona, lakini kwa pio time yenyewe hata sina haja ya kwenda, sidhani kama nitakwenda, chance ya kwa utakwenda ni ndogo sana. If I went there, unatumia simple past, I would see fulani, nitamwona fulani. Yani ikiwa sharti hii unategemea kutokezea siku za mbele, ikitekeleza hivi ni jawabu ya sharti. Wasabbih bihamdi rabbika, kama hapa pale unaposema idha. Na ukiona idha ya Qur'an, basi tegemea hii sharti itatekeleza, itapokuwa hivi. Kwa hivyo type 1 katika if kizungu, if I go there I will see, na hakika yupo nyumbani, nikienda nitamwona. Lakini kwa time sendi, if I went, natumia simple past kwa kusema kwamba hutegemei kutokezea hili jambo. Kwa Kiarabu unasema ile in, idha na in zote za shartia, lakini ile sharti ambayo hutegemei kutokezea kitu, in ja'akum fasiqun binabain, pindipo wakati wote akitokezea fasik na habari yote, hakikisha fatabayanu. Hutegemei kwamba kuna fulani atakuwa ni fasa, lakini idha ni ile nzito kwamba itatokezea, na itapotokezea sharti yake, jawabu yake itakuwa hivi. Na alafu kwa kizungu iko type ambayo kwamba jambo lingekuwa vile, ingekuwa fi'il, kitu cha kitendo cha zamani, unatumia past perfect. If I had gone there I would have seen, kama ningelikwenda jana kule ningelimwona, lakini sienda, kwa hivyo simuona. Lakini hapa sharti inakuja idha na in. Hapa idha jaa nasrullahi والفتح, فتح الله. إذا جاء itakapokuja nasra Mwenyezi Mungu, fatha. Halafu waraaita an-nasa, na raaita fi'il madhi, na uliona, ingekuwa raaita peke yake, lakini kuwepo kwa idha mwanzo, idha jaa nasrullah wal-fath, wa idha raaita, lakini idha moja inapiga pote kweli. Waraaita nasa, yani wa idha raaita nasa, yani bado haijatokezea nusra Mwenyezi Mungu itakuja na ushindi na kufungua milango na nini, kuingia katika Makka na kuiteka na kuni wal fath. Na halafu utapoona basi, kisha je, baada fath nini? La, utaona watu wanapoingia makundi kwa makundi. Waraaita nasa بمعنى وإذا رأيت الناس طيب يا رب
na nitapoona watu wanaingia makundi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Idha haitumiwi, lakini imo kutokana na idha ya mwanzo inapiga kote. Idha jaa nasrullah al-fath wa idha ra'aita nasa yadkhuluna. La, Qur'ani lugha balagha kubwa. Idha jaa nasrullah al-fath wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillah wa ra'aita, kwa hiyo sababu peke yake na uliona na utakapoona, kwa sababu ya idha na utakapoona watu wanaingia fi dinillah, yadkhuluna, wanaingia, kuna mlango anaingia ndani, yuko ndani, huyu yuko nje, sio hakiki, majazi. Na utapona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, yani wanaslimu. Wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. طيب نعم يا ربي كيو ndio hivyo nifanye nini? La, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, amri. Hajabu yake kwa sababu inaokana tawaba. Sasa hapa kwamba anaisubiri mtume kwamba imekuja Fath Makkah. Fath Makkah ishakuja, na ndio walivyosema kwamba hii imeshuka baada ya Fath Makkah. Kilichotokezea katika kutekwa kwa Makkah mwaka 8 wa Hijri, akatoka pale kutoka 10,000 mpaka 12 waliongezeka kutoka Makkah kwenda kuiteka wapi? Taif. Lakini jihani katika Hunain, vita vya Hunain vikatokezea, na baada hapo wakaenda wakaiteka Taif. Bimaana kwamba Makkah imetekwa, na alafu wakaona watu baada ya kutekwa Taif, khalas makundi kwa makundi wanakuja. Waraita nasa yadkhuluna fi dinillah, unaona watu wanaingia katika dini ya Allah afwajan, makundi kwa makundi. Labda tuseme hii kauli afwaja, afwaj jamu ya fauj. Unaposema afwajan manake nini? Manake jamaatin, makundi kwa makundi. Tena si hiyo, ina maana nini? Musri'ina, na huku wanafanya mbio, wanakwenda mbio katika nini? Muqbilina ala Allah, wakitaka kuingia katika dini ya Allah. Wameelekea kwenye nini? Radhi ya Mwenyezi Mungu, wanataka kuingia katika dini. Na tukasema jana, wufud, kila kabila inapeleka wajumbe wake wakubwa, chief wao, mkubwa wao kabila nini, watu 5 10, sisi tumekuja kwa niaba kabila fulani, ya Rasulullah, tumekuja kushuhudia sisi na kaumu yetu kwamba tunataka kuslimu. Wameondoka hawa kundi jingine liko njio, kundi jingine liko njia linakuja kesho, kundi jingine limeshakuja. Wanasema wufud baada wufud, zaidi ya 70 wafd, makabila zaidi ya 70 wamekuja kutaka nini? Kutaka kuslimu. Na hiyo ndio alivyoomba idha ra'aita, ndio wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Na afwajan بمعنى جماعات مسلمين مقبلين على الله wanataka kuslimu yani. Na tazama kwamba ndani yake kuna afwaj, kuna isra, kwa haraka na mbio. Na ajabu ya neno hili fauj, fawaja, afwaj, na kuligeuza waw jim na fe, fauj fa waw jim na waw jim fe wajafa pia maana hiyo isra kwenda vile. Katika Qur'ani inasema fama aujaftum alayhi min khairin wala rikab, fama aujaftum, hamjaendea mbio kuchukua ile fai katika al-Hashr, sura al-Hashr. Mwenyezi Mungu amempa ngawira bila vita Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hamjaendea mbio la kwa farasi wenu wala rikab wala ngamia wenu. Fama aujaftum, aujaf wajaf min afwaj, kundi, wala hamjenda kwa wingi kwa musri'ina kwenda mbio. Fama aujaftum, la hamjenda kwa farasi wenyewe wamekubali sulhu na wakatoa nini ile ngawira yao. Fama aujaftum min khairin wala rikab. Kwa hivyo hapo unapata wajaf na fauj. Sisi nasema fauj, ukisikia fauj nini, kama hizi mfano airlines wanazo group nini trips, wanakwenda tourism, wanatumia neno fauj.
wanakwenda afwaji, kundi zima wamekodi ndege nzima, wanakwenda kwa ajili ya wiki moja kwenda pahala, kwenda umra, wanatumia neno fauja. Fauji yani trips ya makundi. Na asili ya neno kizama fauji kwa Kiswahili tunasema ni sisi. Hili neno afwaja, maneno mengi utaona ukitazama ukienda katika asli utakuta kuna neno hili limechukuliwa katika lugha fulani. Kama kafara, kufuru, tukava. Wazungu wachukua kava yani kufuru, kuficha haki ukaifunika. Hapa sisi tunasema fujo. Mbona kuna fujo, kuna watu wengi. Fauji yani watu wengi. Sisi asema fujo afwaji. Huwa nafsi maana kwa hiyo. Wanaita nasa al-khuna fi Allah afwaja. Sasa hapa tutaona kwamba fathi Makkah, shate kwa Makkah, dukhul an-nas afwajan, kuingia watu kwa wingi. Mwenyezi Mungu anaambia subiri utapoona haya Muhammad, wanaita nasa al-khuna fi Allah afwaja. Hii isharatan ila anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kama mtume sallallahu alayhi wasallam akmala risalatahu, ametimiza risala yake, ujumbe wake aliopewa. Wa atamma da'watahu, na akatimiza da'wa na kuonya watu aliokalifishwa na Mwenyezi Mungu. Baligh ma unzila ilayka min rabbika, ufikishe ujumbe ulioshushia wote kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu, ikiwa wa in lam taf'al, in ya kwamba pindipo kama hujafanya, in ya kwamba utegemee kwamba itokezee in, sio idha. In lam wallahu ya'simuka min nas. Kwa hivyo waatama da'watahu, akatimiza da'wa ile aliyokuwa kazi ile ya kulingania watu. Wa aqama lilislami dawla, akasimamisha dola kamili, nchi kamili, ikawa ni Uislamu uliokamilika na hukumu zake na sheria zake kutoka Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa dola Islamia, dola ya Kiislamu likasimama Madina. Kwa hivyo akatimiza at-tabligh bil Qur'an, na dalili Mwenyezi Mungu kasema al-yawma baada hijjatul wada, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Khalas, nataka kufungwa file al-Qur'an al-Karim, nataka kufungwa sasa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, sheria zote ninazotaka mtekeleze katika ibadat, katika muamalat, katika kila kitu nishatimiza leo. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na hiyo ndio neema yangu nokutakieni nyinyi, ndio kukirimuni nyinyi binadamu, na kukatieni kwamba sasa hivi neema zangu shazitimiza. Kila sheria kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kila amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni neema kwake, kutoka kwake kwenu nyinyi binadamu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na kwa hivyo waraditu lakum al-islam dina, nimeridhia kwamba Uislamu ni dini yenu. Kwa hivyo hapa akatekeleza yote. Wa atamma at-tabligh bil Qur'an al-Karim, akatimiza kazi yote aliyokalifishwa ya kufikisha ujumbe kwa umma wake kamilan, kwa ukamilifu. Kwa hivyo hapa waqad jaa waqtu ar-rahil, ikiwa umefanya hivyo basi wazindue watu, waambie. Ndio maneno ya mwisho tena kufungia Qur'ani, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Iogopeni siku mtakayorudi kwa Mola wenu, mkisha mtatekelezewa na kulipwa kila mlichokifanya, kwa kila mlichokichuma. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu kabisa. Iogopeni siku hiyo. Leo mshakamilisha dini yangu na neema zangu mshakutimizieni, na muogope siku ya kurudi. Hakuna ila ndio hilo tu. Baada kutekeleza yote, the whole mission is done, is completed, is accomplished. Ilobakia nini? Ar-rahil. Ilobakia ar-rahil ya Muhammad, na wewe ndio mfano waoneshe watu kwamba ikikurubia wakati wa rahil, wakati wa kuondoka safari ndefu, السفر بعيد طويل. kwa hivyo hii ndio silaha yako, azad, yale unayohitajia katika safari yako ndefu hii, uchukue na wewe
fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Fasabbih bihamdi rabbika, umtakase Mola wako bihamdi, bisuhbati alhamd, bi ile bisuhba, kwa kuwa kwenda kuambatanisha na nini, na kuthana, kumsifu na kumhimidi Mwenyezi Mungu. التسبيح مع الثناء سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده. وأنت يا محمد tumekupa jina Muhammad ili uwe kazi yako full time unamhimidi Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah wa shukru lak. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, na muombe maghfira. Rasul sallallahu alaihi wasallam ataka kuomba maghfira, ana dhambi. Haya anatuelekeza sisi wenye kufanya makosa mengi, njia ya kufutafuta dakika za mwisho, halafu tena unakaa unacheza extra time tena kabla hajapigwa kipenga extra time ukithirisha haya subhanallah bihamdi, bihamdi rabbika wastaghfiru, na umombe maghfira. Kwa hivyo nazih rabbaka, mtakase Mola wako, min kulli naqais, kwa mapungufu yote mtakase Mola wako, wamajidhu, na umtukuze. Fasabbih bihamdi rabbika, fasabbih bihamdi rabbika, na uambatanishe at-tasbih maa alhamd. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopewa amri kama hii ya kwamba ajitayarishe kwa safari ndefu, baada ya kutekeleza yote, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Amri ya mwanzo almudawamata ala tasbih, almudawamata ala tasbih, adumishe subhanallah bihamdi, adumishe. Kama anasema Bibi Aisha toka kushuka hii, sijamwona Mtume sasa kuacha kabisa at-tasbih. Alikuwa akisema nini? La ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik, la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. yote yanakuja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kwa hivyo baada ya tasbih, jambo la pili amri walhamd, kumhimidi, na jambo la tatu istighfar. na hiyo ni katika amal wal aqwal التي يرضاها ربنا, ndio anaridhika Mola wetu mambo hayo kama utasisitiza. Ndio kwa maana sura hii inaitwa nini? Surati Tawdi'. Sura nini? Ya kuaga. Sura hii inaitwa Surati Tawdi'. Inanukuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama katika member akasema, amesema nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Amesema, inna abdan, hakika mja mmoja, huyu mja khayyarahu Allahu, amempa ikhtiyar, achague, ma baina an yu'tiyahu min zahrati dunya ma sha, ampe katika starehe na uzuri wa dunia na mapambo ya dunia ayatakayo, wa baina ma indahu, na arudi kwa Mola wake ampe yale yaliokuwa kwake Mwenyezi Mungu ya starehe za peponi. Fakhtara ma indahu. Inna abdan, Mtume sallallahu alayhi wasallam ananukulu haya katika memba akisema, hakika mja mmoja amepewa choice, achague. Wataka starehe za dunia zote, wewe taja tu utapewa, au tarudi kwa Mola wako yaliokuwa kule upewe. Baada ya kusema hivyo, watu wanamuona Abu Bakar Siddiq akilia, akasema, fadainak, tunajitolea mhanga, fadainaka biabaina,
وأمهاتنا وأولادنا وأموالنا. أبو بكر watu wastajabu, tutakupa fidia. Jambo hilo jitoa muhanga fadainaka. Ndio peke yake aliyefahamu katika mimbari ile. Analia nini huyu, mbona hivi? Kambala kafahamu. Akamsifu Mtume sasa, kamba na hakuna mmoja katika nyinyi nilopata neema zake nyingi kama za Abu Bakar Siddiq alionifanyia mimi. Na bado mpaka dakika mwisho, fadainaka ya Rasulullah, kwa chochote tuko tayari kumtoa mama yetu, baba yetu, mali zetu, watoto wetu, lakini wewe ubaki uishi bado. Akanalia. Na Mtume sallam baada ya hapo alipokuja kuambiwa kama tunakutaka sasa urudi kwetu, akasema chagua nini? Bali rafiq al-a'la, bali rafiq al-a'la. Anasema kauli hii kaitaja kwamba Allahumma alhiqni bil rafiq al-a'la, wakajaribu kufasiri nini maana yake rafiq al-a'la. والمراد به الرفيق الأعلى كسمانيني الرفيق مرافقة، كون هذه الصحبة، كوا بموجة نكون يعني المرافقة مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وكجو في أعلى جنان katika pepo za juu kabisa. Ya Rab, nataka pamoja na wenzangu, masahaba wangu, watu wangu huko الرفيق الأعلى. wengine wakasema la, الرفيق الأعلى يعني الجنة yenyewe, pepo yenyewe. wengine wakasema الرفيق الأعلى فوق 7 سماوات yuhuko. wengine wakasema na kauli nzito, huwa Allah ta'ala, huwa Allah الرفيق الأعلى. رفيقي رفيقي يعني كما رفيقي، لكن خاصة معنا الرفيق يعني معناه نيني؟ لأن الله لأنه رفيق بعباده، لأنه صاحب الرفق والرأفة، mpole na mwenye kupenda waja wake. Hebu niambie, mtu anaondoka dunia hii, rafiki, ndugu, watoto wako, wajukuu zako, wazee wako, jirani zako, wajomba zako, wote wako mbele yako, unafurahi na unapata nguvu unapokuwa nao. Leo unakokwenda, unakwenda peke yako, waoni tena hawa. Wataka suhba utaki, wataka rifq utaki. Na je, iko rifq yenyewe ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, bali rafiq al-a'la. Yani hakuna jambo unataka katika wahsha ile hali circumstances utakazokumbana nazo uko unakokwenda, hakuna ile kama kupata nini? Kupata upole na kuwa pamoja na Allah, na kukuwa katika pahala ambapo ukaona starehe tu. bali rafiq al-a'la. Maana kauli hii kwamba kuna mtu amekhiarishwa achague baina nini? Kupata zahrati dunia, starehe na mapambo ya dunia, au kama riwaya nyingine inasema nini? inna abdan khayra Allah baina dunya wa baina ma inda Allah, baina dunia na yalikuwa kwa Mwenyezi Mungu, fakhtara ma inda Allah. Aqwal wa aqwal, lakini hadithi hii katika mimbar kasema na watu wakasikia na alifahamu ni Abu Bakar Siddiq. Taib, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume yote aliyepewa kazi kubwa hii, anasema innahu lam yuqbadhu nabiyyun, lam yuqbadhu nabiyyun, hajaondoshwa duniani na kutolewa roho yake mtume yote, hata yara maq'adahu fil janna, au hata yura, au neshwe, au hata aone maq'adahu, pahala pake peponi. Thumma yukhayyar, ikisha naulizwa nataka huku, nataka huko. Uzuri huo, nataka huko inatosha, dunia inatosha. Na hebu niambie, kama Nuh kisha piga miaka 950 katika mateso mbalimbali, na watu watakuamini pakati yangu, basi خلاص tutaangamiza hawa. Miaka 950, Mtume sallallahu miaka 20 na ngapi? 13 na 11, 10, 23.
Subhanallah. Kwa hivyo kama hii riwaya nini, la yamutu nabiyun hatta yukhayyiru baina dunya wal akhirah, hafi mtume mpaka ambiwa chague mwenyewe baina dunia na akhira. Au kama hiyo pili, innahu lam yuqbadhu nabiyyun hatta yura maq'adahu fil janna, mpaka aoneshwe aoneshwe eneo lake, pepo yake, alafu kisha tena naulizwa. Kwa hivyo maneno yake ya mwisho mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma rafiqil ala. Kwa hivyo mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakithirisha sana سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. قال لأنه كان توابا. كما تتزامى لا إله تسبح بحمد ربك واستغفره. قال يجي توابا كون يجي غفار فسبح واستغفر. سكوت نقول نينو يكو ألف نسين نتي يعني طلب وتاكا كيتو نومبا استغفر اطلب المغفرة لما ناكي استغفره إنه كان غفارا. لا شكوا بيا كله قم فقل استغفروا ربكم إنه كان غفارا. وهابا بيونيني توب إلى ربكم إنه كان توابا بلا كتولي نوبا. وهو maneno yanakwenda pamoja baina istighfar wa tauba. Kwa maana dua yake ilikuwa nini? Alikuwa akisema nini? لا إله إلا أنت سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. نعم. ukitazama kwanza sabbih bihamd umsabbih kwa kumhimidi, kuna mambo mawili hapa. Alafu omba istighfar, omba maghfirah. Ombi ya mwisho baada thana ala Allah, alhamdulillah rabbil alamin, unamhimidi Mwenyezi Mungu, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alafu kisha unatia ombi lako. Ni heshima kwamba unapotaka kuomba kitu, qaddim athana wa tanzih, kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumsifu, halafu penyeze ombi. Ama itakuwa nini ombi lako halina kavukavu tu, haina mapambo. Katufundisha toka sura tukufu adham, sura alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin, yote thana ala Allah. Nini yote hayo unamsifu Mwenyezi Mungu? Ndio katufundisha semeni hivyo kwanza, alafu sema iyyaka na'budu, bado iwe ile alaka baina wewe na yeye na kuabudu wewe, iyyaka nasta'in, msaada wote tunategemea kutoka kwako. Yote hayo mapenzi, unataka nini wewe mja? Hebu sema ihdina sirata mustaqim. Haijaja ihdina sirata tuongoza katika njia iliyonyoka ila baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siku zote inakuja kwanza tanzihullah wa thanaa ala Allah, kumtakasa Mwenyezi Mungu, alafu kumsifu, na baada hapo tena inakuja ombi yako. Alafu omba tauba, wa huwa alladhi yaqbalu tauba an ibadihi ويعفو عن كثير. أنا سمعي mengi sana. Na inaposhuka sura hii, ana kama kwamba inasema kwamba nini, sasa wewe ushatekeleza kazi yako. Na huu ndio ujumbe, kathratu istighfar wa thanaa ala Allah wa tanzihu Allah, kumtakasa na kumkusifu. Na Mwenyezi Mungu akasema katika sura Al-Anfal, wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. أمانتين، أمانة mbili hizi zimekuja. Ujue ya Muhammad, kuwepo kwako wewe pamoja na waja wangu hawa waliokuamini, kuwepo kwako, ma kana Allah liyu'adhibahum, haipasi kwa Allah kuadhibu. Imetumika fi'l, kitendo, verb hapa, li yu'adhibahum, as long as you are with them, wa anta fihim, na wewe pamoja nao, abadan adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe unashajiisha kuomba istighfar na kuomba toba na kufanya mema. Kwa hivyo na wewe upo rehema za Mwenyezi Mungu juu yako, juu ya mapenzi yake juu yako wewe, abadan kwa heshima yako Mwenyezi Mungu awaadhibu hao.
Taib, amana moja imeondoka sasa, pia ataendelea kutokuadhibu, lakini imekuja kwa mfumo wa ism masdar, wama kana Allah muadhibahum, ile mwanzo li yuadhibahum, kwa si kwa kathrat istighfar zao, kwa kuwepo kwa mtume pamoja nao. Wama kana Allah li yuadhibahum wa anta fihim, wama kana Allah muadhibahum, natoke hata wanaondoka wewe mpaka siku ya kiyama, bisighati al-ism, hapo kwamba wakati wote ikiwa wao wahum yastaghfirun, wao katika kuleta istighfar, basi Mwenyezi Mungu ataadhibisha. Kwa hivyo hii amana ya pili, ukatakuwa katika amani, madha istighfar inaendelea. Na akapendekeza hizi kwa kumwambia kipenzi chake ambaye alikuwa hana dhambi, yatosha istighfar, inni la astaghfirullah 100 mara, mara 100. Kuna bakia nini? Kosa gani Mtume SAW kwa akifanya hata nastahili kwamba nini zibakie nyingi? La, wafundishe kauli hii kwa waja wako, kwa nini wafuasi wako waumini, wafundishe waseme istighfar na tauba, ili nini? Innahu kana tawwaba, Mwenyezi Mungu apate kuwasamehe. Kwa hivyo sura hii tukitizama na darasa kubwa sana na mengi, jua kwamba mja kama anataka kurudi kwa Mola wake ajione kwamba yeye muqassir katika mambo mengi, na huko unakokwenda hajui hali itakuwa vipi. La budda min kathrat at-tasbih wat-tahmid wa-istighfar wat-tauba, kuomba tauba ili Mwenyezi Mungu atakabal, apate radhi ya Mwenyezi Mungu, mtu aende peponi. Allahumma ja'alna min ahli janna inshallah. Hadha wallahu a'lam.